Siwezi kubali kutumiwa hivyo. Abi, mimi ni mkubwa wako. Unastahili uniheshimu. Nikikutuma unatumika haraka sana. Heshima sio kutumwa na mtu lezi kama wewe. Unaniita lezi? Na wewe ambaye ukituma lazima ulipwe. Nitakuhitaji. Oh, malipo muhimu hakuna kazi ya bure. Unapenda pesa sana. Na hata nakuhurumia. Hakuna mtu apendi pesa. Labda kama wewe, ndiyo maana kolezi hivyo. Abi, ukiendelea kuongea vibaya nitakugonga. Nipigie nikuje niambie mam. Nimwambie umeshinda huku kinituma-tuma. Tuone nani atalia. Abi, usiseme, nitakubaia kitu. Unanibaia na pesa gani? Ama ulibia mangu akibeti? Hapana, ni Uncle Peter ndo alinipea. Wewe Elvis umeanza uongo. Uncle Peter hawezi kukupea pesa juu ananga kakitu. Umeanza kudharau Uncle. Nitaambia mama akija. Tuwane nani ataumia. Kikuwa na sister dogo, ni masaibu tupu.